Hello wapendwa, karibuni katika channel yangu. Kama wewe ni mgeni kwenye hii channel, karibu sana, na kama wewe ni wa zamani, hai, asante sana kwa kuendelea kuwatch video zangu. Na video yangu ya leo nitaenda kuonesha jinsi ya kutengeneza mafuta ya nazi, yani organic coconut oil. Hautaongeza chochote wala hakuna haja ya kuyachemsha. Yani very natural na ni mazuri sana. Kuna video yangu nyingine ambayo nimeonyesha jinsi ya kuchanganya mafuta ya shea butter. So nitakuwekea link hapo juu. Please nenda kai watch hiyo video. Now without further ado, let's get to the video. Nazi huwa inakuja na macho matatu kama mnavyoiona hii, na nitatengeneza kama shimo ambalo litanisaidia kutoa maji yangu, na ni rahisi sana ukitumia jicho kutolea maji. Na hii ni kwa sababu sitaki tu maji yangu yapotee kama vile nikivunja nazi kama tunavyovunja nyumbani. Hivyo basi hii ndio njia rahisi ya kutengeneza shimo lako. Na maji ya nazi yana faida nyingi sana mwilini. Unaweza ukayanywa kama maji, ni mazuri sana kama unasikia kiu. Pia yanasafisha sana ngozi. Nyingine unaweza ukatumia haya maji kwenye nywele zako, na pia yanatoa sumu mwilini, na kuna faida nyingine nyingi sana kutokana na nazi yako. So hayo kama mnavyoona ndio maji niliyopata, sio mengi sana kwa sababu nazi yetu imekomaa, ndio maana unaona hakuna maji ya kutosha. So sasa hivi nitaenda kukatakata vipisi vidogo vidogo kwa sababu nitakuwa natumia blender. Kama unataka kutumia machicha yako ya nazi, ni vizuri sana usiweke hiyo sehemu ambayo ni nyeusi. So hakikisha unaitoa kabla, au unatumia mbuzi kukunia nazi yako. Yani unamenya hiyo sehemu nyeusi, unaitoa. Alafu utakatakata nazi yako. Kama mnavyoona hapo nimemaliza kukatakata. Vifuu vya nazi usivitupe. Unaweza ukavitumia kuwashia moto. Kisha maliza hapo, nitaweka nazi yangu kwenye blender. Alafu nitaongezea maji. Alafu nitaanza kublend nazi yangu. Alafu utachanganya nazi yako. Kama kuna vipisi vya nazi vilivyobakia, ni kuhakikisha kwamba unapata nazi iliyosagika vizuri. So uta blend. Alafu sasa hivi ni muda wa kuanza kukamua tui letu. So utamimina kwenye chombo ambacho ni kisafi. Alafu utaichanganya vizuri ili kuhakikisha kwamba unapata maziwa yako yote. Utachukua chujio, utaanza kuichuja nazi yako. Tui
la nazi unaweza ukalitumia kwenye kupika, unaweza kutumia kwenye kutengenezea ice cream, ni wewe vile ambavyo unataka, yani kutumia tui lako. Alafu machicha unaweza ukatumia kama vile kutumia kama scrub ya machicha ya nazi. Unaweza ukajisugua nayo, yani kujisinga, au unaweza kumsinga nayo mtu. Unaweza pia kutengenezea pilipili, ile ambayo inaitwa chutney, pilipili ya nazi. Pia unaweza ukaipikia, kutengenezea kashata, kutengenezea biskuti za nazi, na vitu vingine vingi. Unaweza ukatumia machicha ya nazi. Hilo ndo tui letu tulilopata. Sasa hivi naenda kuweka kwenye chombo ambacho kitanisaidia kutenganisha cream na maji, ili niweze kuona vizuri wakati ninatoa cream yangu. Maanake tutakachotumia ni cream kutengenezea mafuta. Ukishamaliza hapo utaweka kwenye fridge, usiweke kwenye freezer, weka kwenye fridge. Alafu sasa hivi tumeitoa kwenye fridge baada ya masaa kama 4. Na sasa hivi utaona kwamba maji yametengana na ile cream. So sasa hivi tutatoa cream yetu. Hii cream unaweza ukaitumia kwa mambo mengi sana. Unaweza ukaitumia kwenye kupika, kama unataka kuistore kwenye fridge, vipisi vya cream tu bila maji. Kama pia unataka kutumia kwenye kutengenezea ice cream, kuna ice cream za nazi. Kama unataka kutumia kama maziwa, unaweza ukatumia kama maziwa. So hii ni rahisi sana kutengeneza na kustore ndani ya fridge. Na pia unaweza ukatumia kama protein kwenye nywele zako. Kama mnavyoona, hiyo ndo cream tuliyopata. Sio nyingi sana kwa nazi mbili, maana hapo itajichuja tena. Na maji. Sasa hivi tutaiandaa ili kuiweka kwenye sehemu yenye joto. Na itakaa kama siku 2 hivi, ili mafuta yaweze kujitenga pamoja na maji na hiyo cream. Kwa hiyo ni kama vile tunafanya fermentation. Utaweka kwenye sehemu yenye joto. So baada ya siku 2 kama mnavyoiona, ndio iko hivi, mafuta yanakuwa yamejitenga na ile cream kwa juu pamoja na kwa chini, na maji pia utaona kwa chini. So utachukua kijiko chako, utaanza kutoa ile kama cream ya juu, kwa sababu hatuhitaji hiyo, tunachohitaji ni mafuta. Kama mnavyoona, mafuta yetu ndo hayo yako tayari. Na ni mazuri sana sana kwa ngozi. Mimi huwa nikipaka mafuta ambayo yamechemshwa, mafuta ya nazi yoyote, huwa ninawashwa sana. Ila nikitumia haya ya organic, huwa siwashwi kabisa. Sijui kama watu wengine huwaga wana hiyo experience, but mimi mafuta ya nazi yaliyochemshwa hayanipendi. So nitachukua kichupa au kikopo ambacho ni kisafi. Nitachukua chujio.
na pamba ambayo itanisaidia kuchuja mafuta yangu. Unatakiwa uchote na kijiko, na hakikisha usichote maji, yani usipitilize mpaka ukachota maji. Chota tu mafuta. Alafu usiharakishe, nenda pole pole, yani fanya pole pole. Na kama mnavyoona sasa hivi nitaenda kuonyesha jinsi ya kutofautisha mafuta ya nazi na maji. So kama hapo nilivyochota yalikuwa ni mafuta ya nazi. Na hapo hivi yalikuwa yamechanganyikana na maji. Kwa hiyo kama unaona hiyo sehemu kama kuna weupe fulani hivi nimeubeba, hapo hayo ni maji. Na mafuta yako meupe. Na kama mnavyojua maji na mafuta hayawezi kukaa pamoja. Yaani lazima tu maji yatajitenga na mafuta yatajitenga. So unatakiwa ufanye pole pole, yani pole pole mpaka upate mafuta yako. So kama mnavyoona, hicho ndo kiasi cha mafuta tulichokipata. Sio mengi sana kwa kuwa tumetumia tu nazi mbili, ila kama unataka mafuta mengi zaidi unaweza kutumia nazi nyingi. Yaani yanashika kwenye ngozi vizuri na hauna haja ya kuyachemsha. Mafuta ya nazi ni mazuri sana sana kwa ngozi, kwa nywele, unaweza ukayatumia kupikia, na kama una matatizo ya moyo ni vizuri sana kuongeza mafuta ya nazi katika diet yako. Hayana high calories, hayana high cholesterol rate, so watu wengi wanashauri sana kutumia mafuta ya nazi kupikia. And kama mnavyoona hapo hivi nilikuwa nimeweka mafuta yangu kwenye friji na yakawa yameganda. Unaweza ukawa unachukua kijiko kidogo kidogo kila siku ukala. Ni mazuri sana for your health. And lastly, kama mnavyoona hiyo ndo video yetu. I hope mtakuwa mmeenjoy hii video. Kama umeenjoy hii video usahau kulike, usahau kusubscribe, usahau pia kushare hii video na marafiki zako, na tutaonana kwenye video nyingine. Bye.